Uzinduzi wa machapisho ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya 2022 utafanyika siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2023 katika ukumbi wa Suza mkoani Kusini Unguja. Je, mkoa umejiandaa vipi kwa zoezi hilo kubwa la kitaifa? Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, ndugu Rashid Hadid Rashid, anafafanua. Ni kweli kwamba tuna matayarisho makubwa, tuna maandalizi ya swala zima la mkutano ambao tunatarajia kuufanya Jumamosi. Kutokana na sensa ambayo tumeifanya tarehe 22 Agosti mwaka jana 2022, kuna ripoti nyingi ambazo zinatakiwa sasa zifike kwa jamii au zifike katika maeneo fulani. Kwa maana hiyo tuna sherehe rasmi ya kuonyesha mgawano wa kiutawala katika suala hili la maeneo maalum ya suala zima la sensa katika mkoa wetu. Shughuli hiyo itafanyika katika ukumbi wa Suza, na mgeni rasmi ambao atakuwa ni mwenyekiti, ambaye ni mwenyekiti ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na mwenyekiti mwenza ambaye ni makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla, na viongozi wengine wa kitaifa watakuwepo, wakiwemo mawaziri na watu wengine mbalimbali. Kwa kweli katika mkoa tayari tumeshajipanga vizuri, tumeunda kamati mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika shughuli yetu hii ili iwe bora na watu waweze kufahamu dhamira hasa ya serikali kutilia maanani umuhimu wa sensa na makazi. Niseme matayarisho ambayo tumeshaanza ni tayari tumeshapelekea taarifa mbalimbali wananchi mbalimbali ambao wizara mbalimbali, kwanza wa mawaziri tayari wanayo taarifa juu ya swala hili, wakuu wa mikoa, wakurugenzi katika mkoa wetu, mpaka masheha tayari ambao watu wa chini, taarifa hii ipo na inaendelea kusambaza, kwa sababu mpaka wenzetu wa vyama mbalimbali tumeshajulisha umuhimu wa shughuli hii ya Jumamosi ambayo itakuwa ni swala zima la mgawano wa maeneo kiutawala, kujua idadi halisi, kwa sababu bado ilikuwa hatujapata rasmi taarifa hii, lakini tunatarajia kwamba siku ya Jumamosi taarifa itatoka rasmi na itazinduliwa rasmi na viongozi wetu wakuu wa kitaifa ambao tayari wameshaainishwa katika shughuli hiyo. Taarifa za awali za matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 tayari zimekwisha wafikia wadau. Nini faida ya taarifa hizo na ni yapi matumaini ya wadau katika taarifa hizi mpya katika maeneo ya utawala, jinsi na mgao wa majimbo? Nashukuru kwamba tayari taarifa za awali tumeshazipata. Kwanza tulipata taarifa ambapo Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tulipoyafanya kule Dodoma swala zima la uzinduzi wa taarifa hizi za sensa, na tumepewa takwimu za halisi na mkoa wetu sasa hivi tunajua jumla ya wakazi ambao wapo kiasi ya watu 195,000. Ni mkoa ambao kimaeneo ni mkoa mkubwa, lakini kiidadi ya watu ni mkoa mdogo kwa Tanzania, sababu ina idadi ya watu 195,000. Na ukiangalia kiujumla wanawake ni kidogo sana kuliko wanaume. Si kidogo sana research, lakini wanaume ni wengi kuliko wanawake. Sasa hiyo ndiyo tunayo. Lakini nikwambie kwamba sasa hivi katika mkoa baada ya kupata zile takwimu za awali zimetusaidia sana, kwa sababu kuna ugawaji vile vile wa maeneo kama shehia tulikuwa tunaziangalia. Kuna shehia ambazo lazima tufungue mpya kutokana na idadi ambayo tunazo, kwa sababu katika mkoa wetu tuna shehia zisizopungua 63. Katika 63 katika baada ya kupata matokeo haya ya sensa tumeona kwamba lazima kuna maeneo tuyaongeze ili tuyagawe ili zipatikane shehia. Kwa huku Zanzibar tunazita shehia, kule bara zinapengine zinaitwa vijiji. Kutokana na hali hiyo niseme kwamba takwimu hizi tunazitumia kwa njia hiyo, ambazo tayari tushaanza kuallocate kuyaonyesha yale maeneo ambayo tutagawa. Tutagawa kama yalikuwa ni makubwa kutokana na idadi ya watu tulionao, kwa hiyo tutazigawa ili kuona kwamba sheria hii lazima tuigawe katika sehemu mbili. Lakini si hivyo tu, kuna swala zima la maendeleo katika maeneo. Kuna afya, tayari tumeona kwamba kipindi hichi kifupi tuna miradi mikubwa ya afya. Tumeona kwamba miradi ambayo tumejenga katika mkoa wetu, kuna miradi ambayo uko Mwera Pongwe
kiafya, na vile vile kuna mradi ambao uko kito gani wa afya, kuna hospitali za wilaya hizo tayari zimetuonyesha kwa mujibu wa sensa kwamba miradi ile idadi tulionao inakidhi haja kutokana na hali halisi tunavyokwenda. Yote hayo ni masuala mazima, lakini vile vile kutokana na hali halisi ya idadi ya watu tumeona kwamba ipo haja ya kuongeza madarasa. Kwa maana hiyo viongozi wetu wameliona hilo na tayari tumeshaanza kuongeza madarasa, na sasa hivi kuna skuli ambazo niseme tutazijenga za ghorofa, na tayari tushaanza Mwera Pongwe tayari Mwera wenyewe tutajenga jengo kubwa la ghorofa na makandarasi wako kutokana na idadi halisi ya wananchi walio pale na vijana ambao wamejitokeza. Lakini tuna sehemu ya Jumbi hapa, vile vile tumeona kwamba idadi ya watoto ni wengi, kwa hivyo tulazimika kujenga majengo ya ghorofa. Kuna Makunduchi ambacho vile vile tayari tulazimika kujenga la ghorofa ambalo litakuwa G3. Data za sensa sisi ni key datas katika mipango yetu ya sekta, sababu sisi tunajenga madarasa na maskuli. Na ukitizama tunajua vipi kiasi gani cha watoto ambao tunao, madarasa mangapi yanahitajika kuweza ku accommodate watoto ambao tunao, basi lazima tuwe na data. Hizo kasema hapana, kutokana na changamoto hii ilivyo, data za sensa zinatuonesha wapi pana watoto wengi. Tukikompare na zile data ambazo sisi tumeandikisha, asilimia gani umeweza kukava watoto wengi na asilimia ngapi bado watoto hawako skuli. Kwa hiyo hii data inatuonesha sagepu zokopo katika maeneo tofauti, na sisi sasa hapo tunaenda deeper na research kuona kwa sababu gani zimepelekea hayo yote. Sasa vile vile katika sagepu zinatuonesha bwana sababu bwana miundombinu kidogo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunajua kutokana na idadi ya watu sehemu fulani kunahitaji miundombinu zaidi. Kwa hiyo zile data zinatufanya sisi kuallocate resources katika maeneo sahihi. Kwa hiyo hizi zote ni takwimu za sensa. Kwa hiyo sisi tunazo data tunazikusanya from school census, inatuambia watoto wangapi wenye umri huu wako skuli. Kwa pale tunapata kujua kuna watoto bado hatujakava. Na uzuri wa hizi data unakuja mpaka na by districts, unakuja by level tofauti. Na sisi indicator zetu hivyo hivyo zinaenda by district. Tunajua wilaya gani ambayo tumefanya vizuri, wilaya gani bado tuna gap kubwa sana. Kwa hali hiyo unaweza ukaprioritize sasa. Kwa sababu tuna prioritize kwa sababu ya resources. Hizo kasema hapana, kutokana na changamoto hii ilivyo, data za sensa zinatuonesha wapi pana watoto wengi. Tukikompare na zile data ambazo sisi tumeandikisha, asilimia gani umeweza kukava watoto wengi na asilimia ngapi bado watoto hawako skuli. Kwa kweli tuko katika hali hiyo, na takwimu hizi tunazitumia katika nyanja mbalimbali. Lakini niseme tu tayari tumeshaziwasilisha katika taasisi fulani. Taasisi, kila taasisi ambayo ipo tunaitumia, ambayo kuna sehemu ya uhamiaji wanajua kwamba tuna idadi ya watu wangapi katika maeneo. Tuna sehemu nyingine ambazo ziko halmashauri, mabaraza, tumezowasilisha na wameshapata elimu ya kutosha juu ya swala, kwa kiasi fulani juu ya swala zima la mgawano wa maeneo na idadi ya watu namna gani ya kuzitumia. Lakini kuna wenzetu wa ZAWA. Kwa kweli ZAWA ni mamlaka ya maji Zanzibar. Hii ni kitu muhimu kwa sababu tumeona kwamba tumejenga, tumechimba visima, lakini idadi ya watu imekuwa kutokana na sensa tulioipata. Tayari takwimu hizi zimeshakwenda ZAWA, zimeshakwenda ZECO. Tumeona sehemu nyingi bado umeme haujafika kutokana na idadi ya watu walioko. Kuna sehemu maji hajafika kutokana na idadi ya watu. Serikali tumechukua jitihada hiyo, na sasa hivi tayari tushaanza plan kupeleka nguzo katika maeneo fulani za umeme ili umeme ufike vijijini, wananchi wapate huduma. Lakini swala la maji ambalo ni muhimu sana, tayari tumeshaanza, wananchi wameshaona kwamba kuna vijiji vimeongezeka. Kutokana na hali hiyo tumeanza kuchimba mitaro ili kupeleka huduma za maji katika maeneo yale. Hii sensa inavyotuonyesha hali halisi, kwa sababu tulikuwa tunafanya kubahatisha tu wakati ule sensa ambayo ilikuwa haijakamilika. Lakini baada ya kukamilika tunajua hapa tupeleke bomba la kiasi gani, tupeleke mashine ya kiasi gani kutokana na idadi halisi ya watu waliopo na mahitaji ya watu katika maeneo yale. Sasa maoni yangu kwa wadau. Kwanza waongeze mashirikiano. Tuwe karibu zaidi katika mipango hii. Na katika mipango ninayosema mimi haitakaa wizara kama wizara.
tutashirikiana na wadau wote wa ndani na wa nje, development partners na supporters wengine, wazee, wanafunzi, jamii kwa ujumla. Hizi data zitawasaidia sana wao katika kujenga hoja. Kwa hiyo mimi ningewaomba sana wazisikilize kwa umakini na wazifuate, kwa sababu matumizi ya data sahihi maana yake ni mipango sahihi. Ukiwa na mipango sahihi utaweza kutatua changamoto zilizokuwepo kwa kutumia data. Lakini kama huna data, kama nilivyotangulia kusema, huwezi ukatoa mawazo ambayo yana reflect changamoto ambayo tunayo. Kwa hiyo ningewaomba sana wananchi, data ndio kila kitu. Data ndio zinazoonesha mahitaji ya kila kitu. Data ndio zinazosaidia kupanga mipango mbalimbali. Data ndio gharama. Kama gharama, uwe na gharama sahihi, bila kutumia data huwezi kuwa na gharama sahihi. Utakuwa una guess. Kwa hiyo mimi ningeomba sana wananchi na jamii kwa ujumla, izipitie data hizi, iziangalie data hizi na wazifahamu, ili watoe michango yao katika maendeleo ya sekta ya elimu na taifa kwa ujumla. Vipi wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja wamepokea hafla hiyo kubwa ya kitaifa kufanyika mkoa wa Kusini Unguja? Pongeze sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi katika swala zima la kuhesabiwa. Kwa hiari wamejitokeza, na kutokana hali hiyo sasa hivi idadi tulioipata ni ya uhakika, ni nzuri. Kwa maana hiyo wananchi sasa hivi tunaitumia, naambia wananchi tuendelee kuitumia idadi hii tulionayo katika swala zima la maendeleo. Mfano, tukijenga kituo cha afya kama ni kidogo itakuwa haitusaidii katika swala la kuleta maendeleo. Lakini sasa hivi wananchi wa mkoa wa Kusini, hasa katika maeneo ya vijijini, kuna kamati za maendeleo, wanajua kwamba kwa idadi hii tujenge kituo cha afya kinachokidhi mahitaji ya wananchi tulionao. Lakini vile vile tuchimbe visima au tuweke pipe za maji kutokana na wananchi ambao tunao. Lakini vile vile tujenge madarasa kutokana na wananchi ambao tunao. Mimi nishukuru sana wananchi, niwaambie kwamba tayari washirikiane na serikali za mkoa na wilaya na halmashauri ili kuona kwamba tunapata huduma hii, tunazitumia vizuri takwimu ambazo tumeshazipata. Lazima wananchi wajitujipange vizuri wa mkoa huu ili tuone namna gani wa kutumia hizi takwimu tulizonazo na kukaa kufanya mpango matumizi bora ya ardhi katika mkoa wetu. Wananchi nawaambieni kwamba takwimu tulizozipata ni takwimu nzuri, ni takwimu ambazo ni za kuziangalia zaidi, na tushirikiane kamati za maendeleo katika maeneo ili tuone takwimu hizi zinasaidia katika kujipangia mipango yetu katika maeneo husika, hasa sheria. Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid, akimalizia maelezo yake kuhusu uzinduzi wa machapisho ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya 2022 itakayofanyika ukumbi wa Suza Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja. Hakika kwa haya yanayoendelea ni dhahiri kazi iendelee. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.